Kusema ukweli, sisi kama mafans wa Chelsea, mafans wa Manchester United, Liverpool, Man City, let us appreciate goalkeeper wa team ya Arsenal, David Raya. That guy, he has been the man of the match since Champions League mpaka EPL, Premier League. Ujama, amesaidia Arsenali mbali sana. Akasaidia Arsenali kusekiwa 1 point Champions League. Premier League ndoi, ujama pia akasaidia Arsenali kupata pointi moja. Etihad. My friend, ujama David Raya na kubali. Onana, haezi mfikia. Sanchez, haezi mfikia. This guy is in another level. Please, credit ipiano mali na style David Raya. Umsena mrank. Mani cheta, haujiwezi, kaa huko chini, hata top 10 utaki, top 5 utaki. Mani cheta, kaa huko chini bwana, usitulete kiburi hapa bwana. Usitulete mambo eti wewe ndio mwenye vikombe, kaa huko chini. Tunatosheka huku juu na Arsenal na Liverpool na Man City, tunatosheka.